shambulizi kadhaa hivi ya KMC mengi ya juu anaonekana kuishia kwa mabeki wa Yanga. Geuka nzuri sana ile. Nafasi ile kwa KMC na kandani ya nyavu. Salum Ayes Salum. Msimu huu raundi ya kwanza kaonekana kusota bench. Mwalimu mpya kaja akamwamini kampanga. Anaonekana kulipa fadhila hizo kwamba na mkinipa nafasi sihitaji nyingi sana. Ana watanguliza KMC hapa. Mvuya kule alichungulia ile. Akaiona Salum Ayes akaipokea vizuri kabisa. Na wala hakukua na offside yoyote kwa sababu Ali Mtoni Sonso alikuwa kwenye eneo ambalo lisababisha Salum Ayes kwenye eneo sahihi. Naye akatuliza moja ile ndio two touch. Mara mbili tu akautumbukiza kwenye nyavu. Akibaki na golikipa ni moja kati ya vijana hatari sana. Salum Ayes Salum. Shambulizi kadhaa hivi ya KMC mengi ya juu anaonekana kuishia kwa mabeki wa Yanga. Geuka nzuri sana ile. Nafasi ile kwa KMC na kandani ya nyavu. Salum Ayes Salum. Msimu huu raundi ya kwanza kaonekana kusota bench. Mwalimu mpya kaja akamwamini kampanga. Anaonekana kulipa fadhila hizo kwamba na mkinipa nafasi sihitaji nyingi sana. Ana watanguliza KMC hapa. Mvuya kule alichungulia ile. Akaiona Salum Ayes akaipokea vizuri kabisa. Na wala hakukua na offside yoyote kwa sababu Ali Mtoni Sonso alikuwa kwenye eneo ambalo lisababisha Salum Ayes kwenye eneo sahihi. Naye akatuliza moja ile ndio two touch. Mara mbili tu akautumbukiza kwenye nyavu. Akibaki na golikipa ni moja kati ya vijana hatari sana. Salum Ayes Salum.